Wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Style kwa Mishono Classic pambe design pendwa za Mishono inayotoka kila siku. Ni back to back videos. Usisahau kusubscribe, like, comment hapo chini, share na wengine waweze kuona. Kila siku style mpya, design mpya kabisa za Mishono inakuwa imetoka, inabamba kila siku. Tafadhali like, comment yako kwa maoni, ushauri, chochote unapendelea tukuwekeeni. Usite kutuandikia maoni katika sehemu hiyo ya comment. Asante, natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho. Like video hii. Enjoy.